kubadili matokeo. Heshima wana Yanga, wana Yanga, wana Yanga. Hey, jamani, jamani, yani mnakubali kodi moja Yanga kweli? Hamna pesa jamani, mnakubali matokeo jamani? Jamani, Simba ameongeza. Jamani, Yanga, Yanga mmeshindwa. Yanga, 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 Yanga wameweka teni. Yanga wameweka teni. Yanga, Yanga wameweka teni. Jamani, haya jamani, katibu naomba kifunge. Katibu, Yanga, Yanga, Yanga elfu hamsini, Yanga elfu hamsini. Simba mmefunga. Simba sakubwa. Simba, Simba jamani, mnakubali, mnakubali kweli la mikono? Simba, Simba, Simba jamani, Simba wameishiwa, Simba wameishiwa. Simba jamani, tunafunga kwa kweli la Simba, sawa? Komboeni kweli, pateni jamani. Jamani, Simba mnakubali? Simba mnakubali? Yanga tena, Yanga tena, Yanga, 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 Yanga jamani, Yanga, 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 Simba, Simba jamani. Nimeambiwa hawa wachezaji wote ni shida, kwa hiyo watacheza mpaka jioni. Jamani, jamani, tuhesabu tufunge. Nimeridhika jamani, nimeridhika. Timu zote mna pesa jamani. Jamani, wana Simba na wana Yanga, nashukuru sana. Sisi kama kamati tulitoa shilingi 850,000 tukaongeza imefika 1,100,000.